wana wa Israeli. Shetani akajiweka juu ya kinara cha Israeli, akamshauri, akaingia ndani ya Daudi, akamwambia Daudi hesabu wana wa Israeli. Ukienda kusoma hiyo sura ya 21, utaona Mungu alivyopiga watu kwa tauni. Amen. Kuna watu unawafuata, unawasikiliza kwa hivi, kumbe ndani ya hakuna Mungu, kuna ila ya adui. Bwana akakushinda kwa jina la Yesu. Ni kweli tunaishi nao, tunatembea nao, tunakuwa tunakula nao wengine, lakini Bwana akakuponyoka kwenye mikono ya adui kwa jina la Yesu. Kila ila ya kuzimu utaishinda, sema amina. Mpango wote ulio mbaya, Bwana wa madhabahu hii ya hema na majibu akupe ushindi na upokee majibu kwa jina la Yesu. Nasema pokea majibu kwa jina la Yesu. Aisee utashinda, sema mimi tena. Ainuke mtu yeyote amevamiwa na nini, Bwana akupe neema ya kushinda kwa jina la Yesu. Eneo lako la kazi ukashinde, sema mimi. Eneo lako la usao ukashinde, sema mimi. Eneo lako la ndoa ukashinde kwa jina, sema mimi. Eneo lako la maisha ukashinde, sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Anasema shetani akamuingia Daudi. Kumbe shetani anaweza akamuingia mume wako. Halo? Mume wako akawa mbogo. Hataki usali. Hataki uombe. Hataki maombi. Hataki tena. Kumbe shetani anaweza akaingia kwa jamii ya mtaa unaoishi. Mtaa unaoishi ukaiwa kawa kinyume na wewe. Kumbe shetani anaweza kaingia hata kwa mwinjilisti kanisani akawa mbogo machoni pako, uiache imani. Anaweza kaingia hata kwa baba yako au mama yako ili uache imani. Kumbe shetani anaweza kaingia hata kwa marafiki zako ili uache imani. Nasema hivi, Bwana akupe ujasiri wa kushinda kwa jina la Yesu. Akiinuka shetani, Bwana akupe macho. Akupe macho ukashinde. Sema amen. Sema amen. Nasema ukashinde kwa jina la Yesu. Sema amen.